tutachanganya hii kitu vizuri, niko na hizo zenye zikuwa zimebaki kwa hiyo booklet. Tutachanganya vizuri, tutamix vizuri. Hey mami, unatoa smile ya 30,000. Tukisha mix vizuri, kuyo mtoto ata pick ticket moja, alafu tuisome hiyo namba. Kama hiyo namba ina match na yako, unakuja ukitembea kama mtu wako na 30,000. Sawa? Are we ready? Are we ready? Haya. DJ, cheza chini. Najua hiyo 30 si yako. Cheza tu chini. Aya, let's get a kid. Tupate mtoto mwenye anaendanga Sunday school. Ako wapi? Huyu ako na meno 32. Ah, huyu akuje eh. Mlete. Mlete. Ona, ona daddy. Kwanza omba mzazi wake ruhusa. Sitaki tupatane kotini. Mzazi amekubali? Ama wewe ndo mzazi? Yes. Haya, njoo. Tutatumia nini kublindfold? Wacha simame hapa. Nataka kila mtu ashuhudie, kila mtu ashuhudie. Uzuri hata usipoona kuna cameras. Hautasema tulikuibia. Haya. Tuko na huyu ndiye amebeba mshindi wa 30,000. Ni mdogo aonekane, utamuona kwa kamera. So, vile nilikueleza wakati ile iliplakiwa, kuna namba nyilibaki. Hizo zote ziko hapa. So tutachanganya, nichanganyie tafadhali. Vigorously. Na ufunge macho. Ufunge macho. Namna hiyo. Aya, huyu tutamfunga na nini? We need to blindfold. Akwapi mam? Mam si yako na handkerchief. Akwapi mam? Lazima tumfunge macho. Atake? I pick random, sindio? Hata hivyo ni mfupi, haezi angalia ndani. Haya, hii imetosha. Sasa ilete hapa. Si mimi. Mimi ni MC. Haya, kuja mamu. Kuja. Unaitwa nani? Abigail. Ati? Abigail. Abigail. Unaona ni nini kuko kikapu? Ni nini? Ni pesa. Gai. hii ni pesa. Si hata kwa simu yako uko na manamba fulani. Ukienda kwa M-pesa ndio unapatiwa pesa. Si ndio? Toe hamwe. Haya, Abigail. Nataka uingize mkono hapa ndani. Uchukue tiketi moja. DJ wacha wivu. Wacha wivu. Unasikia Abigail? Uingize mkono hapa ndani. Uchukue karatasi ngapi? Moja. Moja. Ukishaichukua unipe. Ufanya nini? Nikupe. Haya. Are we ready? Are we ready? Abigail, fanya hivi. Umefunga macho. Aya, chukua moja. Haya, enyewe amefunga macho. Haya, sasa nataka ufunge macho ya ukuelo, sawa? Alafu ingize mkono hapa, utoe ngapi? Moja, sawa? Haya, fanya hivyo mamu. Haya, fungua macho, nipatie. Hii ni moja. Get ready. Nasikia sauti ya butterflies. Haya, naomba niifungue. Are we ready with your tickets? Ladies and gentlemen, the 30K of the day goes to none other than ticket number. And it is yellow, by the way. The 30,000 of the day goes to none other than ticket number 10. Number 10. $30,000 goes to ticket number 10. Ateke.
Take your time. Oh, checky, ona, number 10 inaandikwa 10. Si 01. Haya. Na by the way, niko na jina yake. So where is ticket number 10? Yes. Goja kwanza. Wait. Goja. Bro, nilikuwa na joke. I was joking. Hiya. Brother Benson. Nataka unikonfirmie kama nasema ukweli. Bro, nilikuwa na joke. Mbona ulikuja? Shika hii. Iyo ni namba ngapi? The number is 0725 895 1. This one. Need to check this. 2 hours. Later. Yes. Is the same. Yeah. Yeah. So, here. This is the son. Hiya. Goja. Number security. Number security. Watu wameanza kutumia simu. Bro, umekuja na gari? Ama nikubebe? Hiya. Kuja bro. Bro, nakwambia saizi uko na marafiki wengi. Uko na marafiki wengi. So who was the purchaser? Who purchased the ticket? My mother. Oh, your mother. Because I have the name. Ninge kutoa mbio, bro. So we need security to let kakitu. Unaniachia ngapi? So, DJ, I know you are disappointed. Mimi na tuko side moja. Aya, sikizeni mshindi. Hello, Murphy. Hello, ma'am. Uko loud speaker. Hey. Ni wewe umeshinda 30,000. Hello, Florence. Hello, ma'am. Aya, sikizeni mshindi. Hello. Uko on air? Ebu nisikia, ebu. Uko on air? Hey. Unaongea na MC? Hebu ni konfamia jina yako ya pili. Aya, sasa Florence, hii siku ni ile nye siku nye uliomba Mungu akakubali maombi. Unasikia vinyo watu wanakupigia makofi? Aki. Unasemaje? Aya, maombi yako imesikika leo. Thank you, kumuga santi. Amen. Sasa tutatuma, this is your son. Asante ni sana, Mungu wabariki. Amen.
So that is the win of the day. That is the win of the day. According to the protocol ambao nimepatiwa, wacheni wivu, sikizeni tu. According to the protocol ambao nimepatiwa, so the son. Even the husband is there. Even the husband. They are all. They are the whole family. Oh. Allah. The whole family is here. Well. Musisahau, listen, musisahau mzee. Unajua mimi ndio rafiki ya kazi ni ya ndugu yake. Hata mimi I'm part of the family. Ona, tuko wangapi? Divide, tuko wangapi? Haya. So according to the protocol, treasurer, mutenda muone treasurer, afanye ile kitu. Alafu mpitie kwa MC ya waombe. So hizi? Asante. So tunaingia kwa winners wa the best display. Natapatia Haya, ladies and gentlemen, sasa tunaingia kwa the best exhibitors. Tuna award zawadi kwa best exhibitors. So ningeomba wale exhibitors wote mutume representative to this tent ndo to save time pia. So ukiitwa, you march forward, unaenda ukifurahia, si ndio? Thank you. Tunapokamilisha tulikuwa na judges ambao walikuwa na sunguka to our tents. Na sasa tugependa kupata uamuzi who is the best, who is second, and who is number three in that order, and they also explain what criteria that they were following. After we are done with that, they will get certificate and they will get a trophy to be returned next year a time like this. And then after that, all the participants, if you participated and whether you fall in the category of number one, two, and three, you're also entitled for a certificate. So I'll now invite the chief judge. I'll invite that team of judges wakuje hapa, and from them the one who is the chief judge will give a declaration. So we had Bwana Kamau, we had Engineer Kamunya, we had Elder Feristas, we had Tabe Wairumbe. So who is the chief? Sorry? Yeah? Good evening, everyone. Come on, and you honor wave. Nafili venye Chebukati alikuwa nafili akitangaza matangazo. So, Enoch. So, as my colleagues have been introduced, we were like five of us. We went to each and every exhibitors, and there are some few things we were looking. One, ni customer service. Nikiwa hapo kama customer, how am I getting the treatment? Second, we were looking at the display. Display in terms of uniform, branding, deco, products, and knowledge. When I mean knowledge, the product knowledge, whatever service you are selling, whatever goods you are selling, do you know much about them? Number three, we were looking about the theme interpretation. As you know, the themes for this year, we were expounding more on that. And number four, we were looking at service time.
which amount of time did you take to transition from serving one customer to another? We sat down, the five of us, we deliberated on each and every exhibitors here. Some tied, and we had a quite difficult time to come with the winners. Now, I'm starting with number five. Number five. Reko, I'm announcing number five. Every exhibitors, pay attention. We are starting with number five. And number five goes to Reko. A round of applause for her. To more appreciate. You will get your certificate after this. But you can come, maybe you take a photo here with. Yes, number five, thank you. We were really impressed by your product knowledge. The display, Rona Omekaa Vizuri. But I'm giving you a challenge next time. Ukwe number moja. Sawa sawa. Reko. Yes. So we might appreciate them. A round of applause for them. Tafadhali, to appreciate to ujuka eno number two, ama number three. So hello. So we, and the list continues. Hello. Apo kwa booth tafadhali tuelewane ndio tusikie number 4. And number 4 goes to yes, and number 4 goes to none other than Wrong Reach. A round of applause for them. Wrong Reach, mkaribia hapa. Thank you so much. Wrong Reach walikuwa na good product knowledge on their services, and we were really impressed by them. Yes, receive your certificate for being number 4. To appreciate, tafadhali, musmairie camera, tafadhali, to appreciate. Thank you so much. Keep on with, there's room for improvement, Mr. Gekaru. A picture and label, and now we go to the third runners up. Are you ready? Are you ready? DJ, sasa from hapa tukita mtu unamtafutia ngoma. Sawa sawa. Sawa sawa DJ, are you ready? Sawa sawa. And now number 3 kuna bat trophy, and number 3s go to none other than Taifa Sako. Alano pro for them. DJ Cheza kama wewe. Aya. You did a very good job. You are very smart. We appreciate that. DJ pause kidogo. DJ pause kidogo. Murudi huko mrukuje mkiimba. Murudi huko mrudi mkiimba. Murudi huko. Hamwezi kuja hivyo namba 3 bwana. Murudi huko. Tunaanza na huyo CEO, sijui CEO ama ni GM ndio anaanzisha hii msafara. DJ, finger play. Na safi. Yes. Hey, hatimaye.
Mika, Mika, ukae kwa kamera tafadhali, Mika, kamera. Yes, we have a trophy for them. Thank you so much, Daipa Sako. We really appreciate your services. You did a good job. Madam did a very good product knowledge. Aliweza pia kuencourage watu wa close sales, and we really appreciate her for that. Thank you so much. Thank you so much, DJ. And now we go to number two. Are we ready? Are you ready? Can you guess? Can you guess? And number two goes to none other than Eddie Oils. Nakuru Eddie Oils. If you believe you can. Yes. They are not believing. Go mekuja namba mbili bana. Awamini. Awamini. Akuapa. Feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you'll never know, you'll never know. Pause, DJ, pause. Well, yeah, these people, they were not ready to be winners. Yeah?